Mambo vipi? Leo tumepata taarifa kuhusiana na jamaa ambaye alikwenda Zimbabwe lakini akakutana na Mengi. Mbali na hayo Mengi ni pamoja na ishu ya vidole. Sasa tumepokea taarifa kwamba yupo hospitali na tukaona ni vema tuje hospitali kwa ajili ya kuojana naye. Ni kipi ambacho kimemkuta ndugu yetu mpaka kufika mahali hapa kwa ajili ya kupata matibabu? I say, Mambo vipi kaka? Safi baba saizi. Safi, pole na hali ya. Asante na mshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi unaendeleaje? Hivyo hivyo kama hali unavyoiona. Ilikuwaje mpaka kufika mahali hapa na ilianza vipi wakati ulijuzi ulikuwa vizuri? Ni kweli. Baada ya kutoka Zimbabwe hali nimerudi kule mguu unanisumbua mpaka saizi mguu unanisumbua, baadaye nimekuta mguu umeanza kutoa funza. Na batizeni nikaamua kuja hospitalini na mpaka saizi niko hapa hospitalini napata matibabu kidogo kidogo. Vipi unaendeleaje na maumivu sehemu gani ambayo unaisikia hasa, labda ukiachilia vile ambavyo una nani, sehemu gani hasa inakusumbua? Kiukweli mguu kama unavyoona, mguu unaniuma, mguu unatoa funza, hamna shida nyingine, ni mguu nao unisumbua. Tatizo ni mguu. Linapelekea labda unajisikia unapata homa au mazingira gani ambayo hasa mpaka drip sasa? Najisikia kupata homa afu vile vile maumivu makali kupita kiasi. Okay. Okay, tungependa utuambie kuhusiana na haya mambo sasa hivi ambavyo yanaendelea. Unafikiri ni hali ya mguu ambayo inakupelekea matatizo au kuna mauzauza mengine ambayo unayapata kulingana na huu mguu? Ni kweli mauzauza, napata mauzauza mengi na ambao ananitisha ya kutisha ni mengi ambao mauzauza ninayoyapata. Na hii hali ya maumivu imeanza kutokea tokea lini? Toka utoke huko Zimbabwe? Toka nilipotoka Zimbabwe nimerudi bado mguu unanisumbua, nikajua ataponea hapa, nimejaribu madokta nini, dawa za kienyeji kwa waganga, lakini napo bado, ona, bado maumivu ni makali. Yananisumbua. Ukiachilia haya mambo, hatima yako labda ukiangalia jinsi ambavyo wewe sasa hivi una maisha kama haya mazuri lakini unapata shida kama hizi, hatima yako nini labda kwa kiufupi zaidi? Hatima yangu mimi nina ndoto ya kuwa msanii, ni msanii na ndoto ya usanii. Lakini nataka kutoa nyimbo ambayo ina ujumbe mkubwa kuhusu hili swala la Zimbabwe. Kwa ina maana unamaanisha kwamba kuna siri ambazo zipo ambazo Watanzania au Afrika Mashariki wanahitaji kujua kulingana na vile ambavyo wewe ulivyotoka Zimbabwe, na maana kuna mambo mengine hatujui zaidi ambayo yapo chini ya carpet ambayo ulipita toka utoke Zimbabwe? Ndio. Unaweza ukashare na sisi kwa uchache kidogo alafu tukatambua alafu tukajua kipaji chako kidogo kwa ufupi, yani utuelezee siri ambazo huko Zimbabwe zilikuwepo? Na ndio maana nilipenda sana ucheki nyimbo yangu ambayo naitoa, na watu fulani wapo katika hiyo nyimbo, nadhani mnaweza mkaona siri kubwa kuhusu Zimbabwe. Kwa sasa hivi hali yako bado haijakaa vizuri, unawezeje kuzungumzia habari za muziki ambao ulikuwa ni ndoto yako au future yako, kwamba hiyo nyimbo ushaachia au bado? Nyimbo tayari nishaachia kwa sababu hata video director wangu kaja kunitoa nikiwa hapa hapa ndani, katoa video kwa sababu nina uchungu na spend wenzangu waje wajutie kama ninavyojutia. Hivi saizi ningekuwa niko kwenye kazi zangu lakini nipo kitandani hapa. Kwao nimpenda waone vitu vilivyomo mule na watu fulani waliopo katika ile nyimbo wahusiko hayo mambo. Ulivyokuwa Zimbabwe unamaanisha kwamba wale wanaokata vidole una picha zao au una video shot ambazo zilikuonesha ukikata, na kwenye interview ya kwanza ulituambia, lakini tumepata taarifa kwamba mguu wako unatoa funza. Miongoni mwa mambo ambayo tunaweza tukatarajia kuyaona kwenye hiyo video ni pamoja na hizo siri, au kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukatuambia vikaongezeka kwenye hiyo video, au ni vitu gani ambavyo mtu anaweza kashawishika akasema kwamba angalia hizo nyimbo zako ambazo umeweka siri kubwa kama unavyotuambia ulivyotoka Zimbabwe? Ni mambo gani hasa mengine ambayo yapo sisi hatuyafahamu kupitia wewe?
kuna video in short niliyochukua video short, lakini vile vile kuna siri ambao zipo ambazo nilichukua video ya siri, na ndio maana nimeitoa mtandaoni, nimetoa kwenye nyimbo yangu. Nataka Watanzania wenzangu waone jinsi watu wanavyokatwa vidole, jinsi wale watu wanavyoishi kule, wanavyofanya mambo yao ya ajabu na wanavyowafanya binadamu wenzetu. Nataka watu ndio waone hivyo. Lakini ni kwa nini umeamua kufanya hivyo wakati watu wengine wanadhani kwamba kidole, swala la kukata kidole ni issue ndogo sana, na wewe ukitazama hapa umetukataza tusiweze kupiga picha mguu wako kuonesha jinsi gani unatoa funza kwenye video nyimbo yako ambayo umesema ina kila kitu, ina siri zote, ina vitu vingi ambavyo wewe umeviweka kule, na wakati huo watu wengine wanataka kuyajua maisha yako, wanataka kujua vitu, lakini wengine wanataka vile kwenda Zimbabwe kwa ajili ya kukata vidole. Unataka kuweka vipi wazi wakati pesa unayo, lakini ni kama hivi, nasikia hata juzi ulikuwa kwa waganga. Kwa hiyo unaweka vipi kwamba watu wasiweze kufanya hivyo na kujua ukweli zaidi? Nitakiwa uweke watu ukweli. Na ndio maana nimeweka unimwaweka watu ukweli kupitia nyimbo yangu, kwa sababu kila mmoja akitaka nije nimwambie ukweli, sitoweza kuambia watu ukweli, kwa sababu wanayetaka kuangalia ukweli angalie nyimbo yangu, batizeni atauona ukweli, kwa sababu siwezi kila mtu akawa anakuja na muelezea na muelezea. Basi nimeamua kutupa ujumbe mkubwa kupitia nyimbo yangu. Okay, sawa. Okay, sasa kitu ambacho tuweze kukifahamu zaidi kupitia mziki wako, kwanza kabisa tujue official jina ambalo umeweza kucreate kwenye mziki wako, jina ambalo unatumia ukiachilia jina ambalo unafahamika, jina ambalo ulipo kwenye mziki, Moga. Ina maana watu kwenye platform zote waweze kusearch Moga. Ndio, wa search Moga, yani M L Moga. Pia ni iweke ili mtu anavyoitafuta basi okay, tutaianalyze kwenye screen hapo Moga, ambapo umeachia nyimbo ngapi? Nyimbo moja, mbili? Nimeachia nyimbo mbili. Nyimbo mbili zote zipo kwenye YouTube? Ndio. Okay, kwa wewe ambaye utataka kufuatilia hiyo nyimbo ambayo ni miongoni mwa nyimbo ambazo wanadai kwamba siri kubwa ameziweka, basi unaweza ukasearch kwenye akaunti ya YouTube kwa jina la Moga, lakini nyimbo yenyewe tujaambiwa inaitwa ipi? Nyimbo inaitwaje? Nyimbo inaitwa Maumivu. Maumivu. Ndio. Maumivu ya nini, ya kidole? Ndio, maumivu ya kidole. Okay, basi moja kwa moja unaweza kwenda kwenye bio yake ukasearch maumivu ya kidole, lakini situation iliyopo ni kwamba jamaa ameshindwa kutuonesha mguu wake, lakini madaktari wanasema ni mguu ambao unatakiwa kukatwa. Sasa sijui yeye hatima yake ni nini na malengo yake ni nini na ni siri gani ambazo ameziweka kwenye nyimbo yake. Basi moja kwa moja kwenye video hii, kitu cha kwanza kabisa usiache kusubscribe, ni kitu muhimu zaidi, lakini vile vile kudondosha comment. Lakini chini ya comment utaona link ya video yake ambayo unaweza ukacheki moja kwa moja, lakini kama hujafanya hivyo basi unaweza ukacheki moja kwa moja kwenye end screen ukaiona nyimbo yake, basi moja kwa moja ukaitazama, lakini ukatupia comment kama je, jamaa ndoto yake kabla kwenda Zimbabwe alikuwa kweli anaujua mziki, au ni wale wale ambao wanatakiwa wafanye shughuli zingine bila kutegemea mziki. Basi yote kwa yote ni wewe kudondosha comment section kwenye video, pia kutazama nyimbo yake ambayo jamaa ameweza kuiachia.